naitwa Swahili Hassanjiliwa, hii ni JIRIWASO TV. Leo tukwenda kujifunza namna gani tuweza tukaua namba ya simu kwa muda, yani jinsi gani tuweza tukaua namba kwa muda. Kwa mfano, namba yako ni sahihi lakini mtu yote anataka kukupigia anaambiwa namba sio sahihi, ajaribu tena baadaye, yani kama amekosea spellings means ashinde kukupata katika mawasiliano. So tutakwenda kuangalia namna gani tuweza tukafanya hivyo ili kuweza kuzuia simu kuingia katika simu yako. Cha kwanza utakiwa na simu ya smartphone ama simu ya button kama simu za Airtel zenye mfumo wa SPD. Tena kwenye sehemu ya dialing phone, sehemu hii ya kupiga simu hii, alafu hii sehemu ya kupiga simu tutakuja juu kwenye setting, ama tutagonga setting ili tuweze kufanya setting ya dialing. Tutachagua sehemu iliyoandikwa setting, alafu tutachagua sehemu ya calling account hii hapa. Tukishachagua sehemu ya calling account, tunakwenda kuchagua line ama sim card ambayo tunapenda tuiblock huduma. Tutachagua hapa, mimi nita block line ya Halotel. Nikisha block line hapo, nikisha select line, tutachagua sehemu ya huduma, tutachagua call forwarding. Tutasubiri iweze kusearch na kufungua. Naona hapo kuna vipengele visipungua 4 ambavyo ni always forward, kuna when busy na when unanswered na when unreachable. So ni namna kuweza kuforward calls, lakini hii ninakuwa tunaifanya ni generally, yani always, kwamba simu itakuwa haitumiki tena. So cha kufanya tagusa hapa namba 1, always forward. Always forward hapa wanakuambia simu zote zitumwe kwenye namba hiyo, lakini sisi tunachotaka kukifanya, kama ni always forward, tunaandika namba tena ambayo sio sahihi ya kuweza kupokea hizo simu. Tutaandika namba kama 00645. Namba tunajua hii namba ya simu ya Tanzania na sio sahihi. Kama hizi pia hazitimii herufi 10, alafu utabonyeza turn on. Utasubiri iweze kuswitch on. Unaona kwa juu upande wa kushoto katika simu yangu kuna icon kimewaka hapa. So that's why kwamba tayari huduma imekwisha anza hapa. Mtu yote atakayekuwa anaipigia namba yangu ya simu ataambiwa ahakikishe namba na apige tena. Namba sio sahihi, ahakikishe na apige tena. So ukisha kuwa umeblock na mtu akikupigia anashindwa kukupata katika mawasiliano, anaambiwa namba imefungiwa, namna ya kuweza kujitoa ni simple tena. Unakwenda katika sehemu ile ile, tunakwenda kwenye sehemu ya dialing phone, alafu utachagua setting. Ukichagua setting, utakwenda kwenye call account, utachagua simu ulioifungia, alafu utachagua call forwarding. Utasubiri iweze kurodi mpaka imalize, alafu utaona sehemu ya always forwarding, ile namba iliyoandikwa, utaenda utafuta ile namba, halafu utagusa turn off ili kuweza kuzima huduma. Paka hapa utakuwa umeshakwisha kujitoa katika huduma, na anayekupata ama anayekupigia atakupata live kupitia simu yako. Shukrani sana, usisahau kusubscribe kwa JIRIWASO TV.